mateso sasa basi, wacha tuenjoy. Wanahamu, wanahamu, lakini wanagundu. Wanalili ya manala, utakutana na virungu. Lalalila, lalalila, papa. Hasila ya nini wewe papa? Wataka kuniwa bule papa. Wewe unawako nyumbani na mimi na wangu nyumbani. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa papa, wacha pasuke. Yeah, unaambiwa mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Karibu sana bro. Asante sana boss. Safi. Bwana hii imeisha. Msimu huu mimi si mwembamba. Nisiponenepa nitanauli na kutakata. Haya, asante.